Dinku baadaye basi mimi naingia uwanjani. Wewe kipi? Unaenda wapi? Enda uwanjani, sika mpira leo mama anafuna zidi kunichelewesha bado hata lisali moja sasa. Unaenda na msuri? Mama kwani msuri una shida gani? Kwa Waarabu? Uso kushangilia leo ni birthday. Hapana hapana baba, nina matumaini makubwa sana na wewe. Bojo mama. Ego, nyendo uoe. Niwe na wajukuu, niwe na watoto, uende kwa Waarabu na msuri wewe. Sasa msuri una shida gani? Usinifanyie. Mama kumbe unajifanya Yanga, kumbe wewe Simba wewe mama wewe. Mimi sio Simba wala Yanga hapa tuongee hivyo. Kwani ningeweka nani? Pakom. Pakom style si unaniona? Sasa wewe Yanga Simba. Mimi ninachotaka usiende kwa Waarabu na msuri jamani. Hii si nani leo tuna nani? Baka day tuna mwezi baka leo. Tunakuwa mbishi. Mbona kwa Max zingali nilienda? Nasema unakuwa mbishi. Unshoboke wewe. Ah, ugaruka. Enye nage na mama. Sasa wewe naona tunashindana. Mkaile, mkaile, mkaile. Rudi, rudi, rudi. Garuki, garuki, garuki. Ai, ai, ndo nikale kataa jamani. Umwana wangu. Ai.